Uhali gani ndugu yangu? Na kama kawaida kila siku tutakuletea magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Magazeti kwa siku ya leo tulionayo ni Mwananchi, Nipashe, Mtanzania, Majira, Uhuru, Tanzania Daima, na upande wa michezo tunao championi, Mwanaspoti na gazeti Bingwa. Na upande wa dini tunayo gazeti moja tu, la gazeti la Imani. Gazeti la kwanza kabisa siku ya Ijumaa leo ya tarehe 11 mwezi wa 8 2017 ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi inaanza na habari kubwa kabisa inayosema Bill Gates amwaga mabilioni Tanzania. Atoa shilingi 777 bilioni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini. Mwijage aanza kunyang'anya viwanda. Polisi waua 13 Kibiti, wakamata silaha nzito. Habari kamili kurasa wa 4 wa gazeti hili. Waangalizi wasaka suluhu na timu ya Raila Odinga Kenya. Kata yaingiza shilingi 41 bilioni. Mbivu mbichi za mgogoro kafu leo. Habari kamili kurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema DC na dasi wake wapelekana polisi. Sioni tatizo kutetewa na wakili wa Chadema, asema waziri wa zamani. Wapangaji wagoma kulipa kodi wakihofia bomoa bomoa. Gazeti Nipashe namka na habari kubwa kabisa inayosema polisi ubaya ubaya Kibiti, yaua wauaji raia 13 katika mapambano kama ya kivita polini. Yaua wauaji raia 13 katika mapambano kama ya kivita polini. Habari kamili kurasa wa pili wa gazeti hili. Mama asimulia polisi walivyomvua nguo. Na habari nyingine katika gazeti nasema kigogo TANESCO kortini hujumu uchumi. Habari kamili kurasa wa 8. Bill Gates atoa bilioni 780 Ikulu. Gazeti Mtanzania naamka na habari kubwa kabisa nasema watu 13 wauawa Kibiti, polisi asema ni wahalifu waliuawa kwenye majibizano ya risasi. Bilionea Bill Gates amwagia mabilioni Tanzania. Habari kamili kurasa wa pili. TANESCO yakusanya madeni ya bilioni 41. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema mwenyekiti UVCCM Arusha akamatwa tena. Habari kamili kurasa wa tatu. Mwijage amjibu JPM kwa kuchukua viwanda 10. Habari kamili kurasa wa 4. NASA wataka Odinga atangazwe mshindi uchaguzi mkuu kule nchini Kenya. Gazeti jingine gazeti Majira. Gazeti Majira linamka na habari kubwa kabisa inayosema wahalifu 13 Kibiti wauawa. Polisi wasambaratisha ngome yao, wakamata mfadhili mkuu silaha za kivita. Raila Odinga kataa matokeo, waangalizi wakubali. Na habari nyingine katika gazeti hii nasema waziri anayemkwaza JPM ajibu kivitendo. Habari kamili kurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Gazeti Uhuru asubuhi ya leo naamka na habari kubwa kabisa inayosema serikali yafuta umiliki viwanda 11. Habari kamili ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wahalifu 13 wauawa wa Kibiti. Habari kamili ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema mashahidi kesi ya Manji hawa hapa. Rubani kijana anguka na ndege afariki dunia. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 4. Mabosi wanne TANESCO kupandishwa kwa Pilato. Mabosi wanne TANESCO wapandishwa kwa Pilato. Habari kamili kurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Na habari nyingine nasema Uhuru Kenyatta anukia Ikulu. Habari kamili kurasa wa 7. Gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima linamka na habari kubwa kabisa inayosema polisi yaanika 13 ilivyowaua Kibiti. Polisi yaanika 13 iliyowaua Kibiti. Habari kamili kurasa wa 4. Ndalichako ahimiza masomo ya sayansi. Na habari nyingine nasema Bill Gates kumwaga mabilioni Tanzania. Habari nyingine nasema vigogo watano TANESCO kortini. Odinga kichwa kinauma. Marufuku kugombea tena urais 2022. Marufuku kugombea tena urais 2022. Mashahidi 10 kumkabili Yusuf Manji kesi dawa za kulevya. Habari kamili kurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukigeukia upande wa michezo, gazeti la kwanza kabisa upande wa michezo ni gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima naamka na habari kubwa kabisa inasema Simba Yanga full mawindo. Wekundu watimkia Dodoma, wanajangwani hao Zanzibar. Tanzania yashuka nafasi 6 viwango FIFA.
Na habari nyingine katika gazeti inasema mdahalo wagombea TFF leo. Gazeti Uhuru upande wa michezo naamka na habari kubwa kabisa inasema beki Nigeria atua Yanga. Bundi atua Msimbazi. Ni habari nyingine katika gazeti hili, uchaguzi TFF ngoma inaogile. Gazeti Majira katika upande wa michezo naamka na habari kubwa kabisa inasema Yanga kuonesha kikosi chake kesho Taifa. Omog aitabilia Simba makubwa. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania, Mtanzania katika upande wa michezo leo linaamka na habari kubwa kabisa inasema siri ya wao wa Yanga yafichuka. Kwanza kujua siri hiyo, basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania ili uweze kujua hiyo siri ya fichuka ya wao na Yanga ni ipi. Polisi yawatega watoa na wapokea rushwa katika uchaguzi ule wa TFF. Habari nyingine katika upande wa masomo inasema umri utaniponza, nasema Floyd Mayweather katika ukurasa wa habari kamili katika ukurasa wa 31. Na gazeti Nipashe, gazeti Nipashe katika siku ya leo linaanza na habari kubwa kabisa inayosema Omogo ataka wawili kuivaa Yanga. Kuanza na Mtibwa kambi ikihamia Mwanza ambako basi tuweza kumalizia habari hii ukinunua gazeti lako hili liweze kujua kwamba ambako kunafanya nini. Yuko nako kwenda kuweka kambi yake. Ngoma avisho mabomu Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Conte aanza kujuta Matic kuuzwa Man U. Gazeti Mwananchi namka na habari kubwa kabisa nasema utawala bora tatizo TFF. Na habari nyingine nasema mkana wa Simba kuiwahi Yanga. Tukigokea ya magazeti mahususi kwa ajili ya michezo, tunaanza gazeti Mwanaspoti ambalo linaamka na habari kubwa kabisa nasema mzuka wa kichuu ya Haruna anasubiri. Tutaamua beki kwa pesa yoyote. Hizo ndio habari zilizotawala katika upande wa mbele wa gazeti hili. Na habari nyingine inasema mashahidi 10 kupanda na Manji. Upande wa nyuma gazeti hili naamka na habari kubwa kabisa inasema dude limeamka, ni katika ligi kuu ile ya Uingereza maarufu kama EPL. Gazeti jingine, gazeti Champion naamka na habari kubwa kabisa inasema Nigeria awatikisa Tambwe ngoma mazoezini. Mwili nyumba kwa pasi ndio usipime. Bosi Yanga anasema huyu jamani mashine. Nionzi Mande apewa ndinga mpya Simba. Asema akiwafunga Yanga atashangilia ila dash dash. Tuweza kumalizia ukinunua gazeti lako hili la Championi. Gazeti basi bado ndio nasema Premier inaanza leo. Arsenal mzigoni. Ikianza na Leicester City. Mapato Simba Day yaweka rekodi. Basi kuweza kujua mapato yao ya Simba Day, basi nunua gazeti lako la Championi uweze kujua kwamba Simba siku ile waliweza kuvuna shilingi ngapi baada ya kukaribia kujaza uwanja kabisa wa Taifa. Na uwanja ukumbuka ule uwanja ni mkubwa kabisa. Gazeti hili upande wa nyuma naamka na habari kubwa kabisa inasema Premier inaanza leo, Arsenal mzigoni. Baka hawajalipwa ada ndiyo maana Neymar hachezi. Baka wao ni Coutinho tu. Na habari nyingine nasema Arsenal hatarini kuzungukwa dili la Sanchez. Paulo Dybala apewa jezi ya Pogba. Na upande wa nyuma gazeti Bingwa naamka na habari kubwa kabisa nyingine nasema beki mpya Yanga Okwi Boko wanapitaje? Ile ni swali, nasema beki mpya Yanga Okwi Boko wanapitaje? Afanya mavitu mbele ya Mkwasa. Tambwe ngoma wakiona cha moto. Nionzi maenda kupikwa Morogoro. Ligi kuu England 2017-18 inaanza leo. Arsenal na Leicester City leo ndio wanaoanza. Na upande wa nyuma gazeti la Bingwa unaanza inaamka na habari kubwa inayosema raha utamu. EPL kubamba tena. Mbona ligi kuu ya Uingereza inaanza leo? Baka yahenyeshwa kwa Coutinho. PSG yarudi tena kwa Mbappe. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Andres Iniesta shakani kuivaa Real Madrid. Na gazeti la dini tulionalo leo ni gazeti Imani. Gazeti Imani linasema linaamka na habari kubwa tu inayosema kuelekea msimu wa Hija 1438, huu ni mwaka wa Kiislamu, mahujaji watakiwa kujiandaa kimwili kiroho. Na habari nyingine nasema Waislamu wahofia misikiti kubomolewa Dar. Habari kamili kurasa wa 9.
Hazina yetu wiki hii, hii ni makala, anasema Sheikh Kundacha, mahakama ya kadhi bado ni hitajio. Anasema mahakama ya kadhi bado ni hitajio. Binti aliyotelekeza ulokole anavyosimulia uzuri wa Uislamu. Tamsia Mlandizi, waomba walimu wa dini shuleni. Habari kamili ukurasa wa 30 katika gazeti hili. Na habari nyingine katika gazeti hili, gazeti Imani, nasema TIF ilivyojipanga kukabili changamoto za Waislamu. TIF ilivyojipanga kukabili changamoto za Waislamu. Basi kwa siku ya leo, hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata. Ili kuendelea kupata magazeti kila siku asubuhi na mapema, fanya kusubscribe katika channel hii ili usipitwe. Asante sana.